Swali kuhusu Deep State. Katika kila serikali duniani, hawa hawakosi. Ni watu ambao hawaheshimu matakwa ya wananchi. Ni watu ambao hawaheshimu kura ya wananchi. Deep State ni watu wachache tu, si wengi sana, na ni vijana wa mkono. Ni akina Matiang'i, Kibicho na wale walevi wawili, si wengi sana. Lakini hawa wafanye vile watafanya. Continue frustrating the Deputy President of the Republic of Kenya. But tutabanana hapo. It is called the presidency. Tutakaa hapo mpaka dakika ya mwisho, kiti kitangazwe wazi, ndio tuende katika uchaguzi. Na nyinyi si wengi kushinda wa Kenya. Wa Kenya milioni 47 dhidi ya Deep State ya watu kama 6, 7, 8. Mukiharibu hii nchi, tutawafuata mpaka nyumbani, mutueleze ni kwa nini munataka kuhangaisha wa Kenya na kuharibu nchi. Tumieni kila aina ya propaganda munataka kutumia. Tumieni kila aina ya silaha munataka kutumia. Angamizeni na kuzima sauti za Wakenya. Lakini nguvu za Wakenya ziko katika ballot, na hizo nguvu tutazionyesha 2022. Shikeni viongozi vile munataka. Leo munashika MP fulani, kesho senator, muna frustrate. Do what you can. Mr. Matiang'i, you are not special. I have seen and covered great and powerful Minister for Internal Securities, including Saitoti, ambayo walimchukua juu ya hewa kama kunguru. You are not special. If they come for you, they will come for you the way they came for Saitoti. Kwa hivyo wacha kuvaa hapa kaunda suit, ukiona wewe ni mtu ya maana sana, unasumbua sumbua watu. Hii nchi ni nchi ya Wakenya. Si unavaa kaunda suit mbili tatu, unaona ati wewe ndio kila kitu. Kwa hivyo hatutakubali. But Kevin, the Deep State phenomenon, in simple words, is supposed to instill a situation or an atmosphere of fear and intimidation in this country. And Kenyans wa sasa are beyond fear. Thank you very much. Okay. Now to the narrative of Deep State. So send it. Simu. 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 Simu.